Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aba alhamdulillah rabbil alamin. Basi leo tunazungumza magazeti ya Kiswahili ya Zanzibar. Gazeti ambalo la mwanzo la Kiswahili lililoanza Zanzibar. History ya Zanzibar ni kubwa sana kuzungumza, na kulikuwa na magazeti ya mwanzo ya Kiarabu, magazeti ya English, magazeti pia ya Kihindi ya Gujarat, lugha ya Gujarat yalikuwepo. Haya ndio magazeti yalikuwa yakitumika wakati huo Zanzibar. Na ilipofika mwaka 1930 kwamba lilianza gazeti moja la Kiswahili ndio la mwanzo lilianza hizo. Alofungua gazeti hili akiitwa kwa jina la Khalil Ali Kashmir. Khalil Ali Kashmiri. Huyu alikuwa baba yake ni Mkashmir na mama yake alikuwa ni Mkomoro, alikuwa ni pia Mzanzibari. Huyu ndo alianzisha gazeti la mwanzo la Kiswahili akiliita Zanzibar, gazeti la Zanzibar. Hili gazeti lilipoanza lilikuwa kwa Zanzibar watu walifurahi sana, na wakaona sasa wataifa gazeti ambalo la lugha lao wenyewe, kwa sababu watu kidogo ambao wanasoma gazeti ya English na Kiarabu as well, na wengine wanazo Gujarat wakisoma Hindi. Kwa hiyo watu wakafurahi kwamba sasa hivi kuna gazeti la Kiswahili. Sheikh Ali Muslim Barwani Allah yarhamu anasema yeye yuko skuli, mwalimu wao mmoja wa Kiingereza akawaambia, sasa madhali linaanza gazeti la Kiswahili basi Zanzibar itabadilika. Wakauliza kwa nini? Wakasema kwa sababu watu watapata kujua mambo ya nchi yanapokwenda, na ndo mwanzo kuingia siasa. Kuanza kufungua gazeti hili la Kiswahili ilikuwa ndo mwanzo wa kufunguka mambo ya kisiasa. Kwa hivyo yule mwalimu alisema maneno hayo ya kweli, na kizama ni uzuri, kwa sababu watu walikuwa wanataka kujua, wanazipata habari, lakini sio habari za kusoma wenyewe, wasa kusikia. Na kati miaka ile hamna mambo ya mitandao, manake ma television ilikuwa hamna. Kwa hivyo watu wakafurahi, lakini ndio ulikuwa mwanzo wa kuingia siasa, watu kujua mambo siasa. Hili lilikuwa ni gazeti la mwanzo lililoanza Zanzibar. Na mmoja katika mhariri wake alikuwa marehemu Salum Jinja, alikuwa mhariri katika gazeti hili. Halafu tena likaja gazeti jingine likiitwa kwa jina la Mapambazuko. Gazeti la Mapambazuko. Gazeti hili muasisi wake alikuwa Sheikh huyu Said Saif bin Hamud, akiitwa maarufu Saif Babost. Hili gazeti Mapambazuko yeye alianzisha gazeti hili. Hili lilikuwa gazeti la pili la Kiswahili. Halafu tena ikaja katika 1945 kuna gazeti jingine likaja ambalo gazeti hilo kilikuwa jina la Muongozi. Hili gazeti kilikuwa jina la Muongozi. Aloanzisha gazeti hili alikuwa ni Ahmed Saif al-Kharusi na Masud Muhammad Riyami. Hawa watu wawili hawa ndio walianzisha gazeti la Muongozi. Hili lilikuwa ni gazeti la tatu la Kiswahili. Lakini sasa gazeti hili likapata umaarufu mkubwa sana, lilikuwa gazeti zuri sana. Artika zake zikitoka sehemu chungu zima zikaenda likisomwa kuanzia Somali, sehemu za Kongo, Kenya kote, Uganda kote. Gazeti lilikuwa likipendwa sana hili. Watu walikipenda sana, artika zake zikitoka mashairi na translations za Qur'ani zikitoka Sheikh Abdul Farsi, artika zake za Qur'ani ziko stored kama gazeti haya. Kwa hivyo gazeti hili lilipata kupendwa sana katika East Africa. Hili liitwa gazeti la Muongozi. Na mhariri vile alikuwa Sheikh Ali Muslim Barwani Allah yarhamu, alikuwa katika mhariri vile vile katika gazeti hili, na watu wakafaidika sana kwa gazeti hili. Lakini baada ya mapinduzi 64 gazeti hili likafungiwa, ikawa tena hakuna gazeti hili la Muongozi likafungiwa. Na magazeti yale mawili yalianza mwanzo yale vile vile hayakuendelea sana, yalipotea kabla hajafunguliwa hili gazeti la Muongozi katika 1945. Lakini gazeti la Muongozi hizi ndio lilikaa sana kuanzia 1945 mpaka 1964. Kwa hivyo hii ndio ilivyokuwa hali ya Zanzibar ya magazeti. Na tena baada ya mapinduzi tena kama magazeti yanatoka sehemu za Tanganyika, magazeti ya Uhuru, magazeti ya Daily News, magazeti ya Mzalendo tulioasisi haya magazeti ndio yalikuwa kija Zanzibar kwa habari.
Kwa hivyo unakuta Zanzibar kulikuwa mambo yalikuwa very advanced zamani, mambo ya habari haya mambo chungu zima kana kujulikana Zanzibar ilikuwa iko advance. Na hata anakuja anazungumza kwa Mwingereza katika nchi ambalo azotawala na kaondoka, alizotawala akaondoka, kaziacha katika hali nzuri ilikuwa moja Zanzibar, kwamba kaondoka Mwingereza ilikuwa kila kitu kakiachia, kuna madokta, kuna mainjinia, kuna kila kitu kipo. Hakuna nchi ilikuwa Zanzibar, wanasema labda Masri ndio ilikuwa number 1 katika Afrika, the second ilikuwa Zanzibar kwa advance ya mambo ya masomo, kwa mambo chungu zima. Zamani kabla hapo kwanza magazeti printing press ilikuwa hakuna East Africa nzima. Vitabu vingi kwenye print vilikuwa Masri, vitabu vya dini na chungu zima vilikuwa Masri. Lakini tena baadaye printing press ikaja Zanzibar, ikawa pale mambo yanafanyika pale pale Zanzibar. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa hali ya Zanzibar. Na kuhusu history ya magazeti haya ya Kiswahili, na sifikiri sasa hivi watu walikuwa nao kwamba Zanzibar kuna gazeti ambalo la Kiswahili wakati huo tulikuwa nao sasa hivi. Yako magazeti ambayo yanakwenda kwa mengi sana, yanatoka sehemu za bara, mengi sana magazeti yapo, lakini magazeti yanatoka pale pale Zanzibar. Sifikiri kama kuna gazeti ambalo linatoka pale pale, gazeti ambalo la kila siku. Kwa hivyo hii ilikuwa ni moja katika hadithi na story kidogo kuhusu Zanzibar na kuhusu magazeti. Shukran wa jazakallahu khair.